ambaye anaitwa Kevin Omwenga hakuweza kuhudhuria shuleni, ingawa walimu wenzake walimkuwa naye wanakutana naye hapa nje, hakuweza kukuja shuleni. Na tulipojaribu kumpigia simu ilikuwa inalia lakini hakuwa nashika. So jioni ilipofika alisalimiana na wengine hapo lakini hakuingia shuleni. Sasa usiku walimu wakajaribu kumtafuta, ingawa simu ilikuwa inalia hakuchukua. Mpaka leo asubuhi ikawabidi waende kwa nyumba yake kuona ikiwa ako sawa, maana hakuwa ana respond. Walipofika huko walipata nyumba imefungwa kutoka ndani lakini simu bado inalia. Wakajaribu kugonga kwa milango hakufungua. Mwisho wakafungua dirisha. Walipoangalia ndani wakapata mwili unaninginia, amechinyonga akitumia leso. Anafanya kazi anabiwa Board of Management, amefanya kazi hapa kwa miaka 4. Na ni wa umri karibu wa miaka 27. So hakuwa amepatika kupata kazi na TSC, lakini amefanya na sisi kwa miaka 4. Amekuwa na shida ya kifedha. Alikuja kwangu akanikopa pesa kidogo na aliniambia alikuwa na madeni mingi. Na kaniambia kwamba hayo madeni atayalipa polepole na atamaliza. So mwisho tuliongea na yeye ilikuwa juzi ndio siku nimeona ya mwisho. Sisi kuyo sasa tangu hiyo siku sijamuona tena. Kwa hivyo hata mimi nashangaa kwa nini ameaga. Sijui uhakika ni upi, labda uchunguzi ufanywe zaidi. Ni mchezaji wa vieta sana kwa sababu tunakaa naye pamoja, huwa naona akicheza. Ya nami pia mimi nifunza nikajua kucheza hiyo afieta. Ya so ni ukweli huwa anacheza mchezo. Chanzo ya hii maneno ya kujipiga kitanzi kulingana na walimu wanasema kana kwamba huyu kijana alikuwa ameomba pesa kwa mwingine ambaye akachezea hii mchezo ya afieta. Hiyo pesa ikaenda bila kufaulu. Sasa hiyo stress ambayo iliingia kwa huyu mwalimu ikafika kiwango ya kuamua kujipiga kitanzi ili asiwe akiulizwa hiyo pesa wakati mwingine. Kulingana na walimu wa Nyamira Boys walisema pesa ni kama 1050 kwenda juu. Hawakusema exact lakini walisema inapita 1050. General Assistant Chief Nyamira Township wa Kuruku Johnson Manyara. Asobo maene Nero Mambia Awayale ngomu kumi sana Kedana kerwisi mingo mwalimu Nyamira Boys. Biwewe kire angoli Nyomba mwaya saame nyote. Nabona amu nyokapa kwa ororo Nati pitishanda mwalimu oyo seke maene Wengenti mwalimu oyo wengenta ni gakuru kwa Kelvin Omwenga igara ange miaka 30 ga noko ngenta kwaye ni gokwa banga omwalimu oyo naka sabete kibesa gite agatugutia sara omucheso yokuru kwa vieta ono mucheso yokuru kwa vieta akalie uchibese ichikaera wetera se stress yeye omuitinya no libwe birengererio omwalimu oyo akamwa kwerusiwa bomoyo. Kile ninachojua ni kwamba amekuwa na shida ya kifedha. Alikuja kwangu akanikopa pesa kidogo na aliniambia alikuwa na madeni mingi. Na kaniambia kwamba hayo madeni atayalipa polepole na atamaliza. So mwisho tuliongea na yeye ilikuwa juzi ndio siku nimeona ya mwisho. Sisi kuyo sasa tangu hiyo siku sijamuona tena. Kwa hivyo hata mimi nashangaa kwa nini ameaga. Sijui uhakika ni upi, labda uchunguzi ufanywe zaidi. Hakuonyesha akiwa na mawazo sana, maana kazi alikuwa anafanya vizuri, isipokuwa tu hiyo siku moja jana hakuja. Na walimu walikuwa wanajiuliza kwa nini hakuja, lakini pengine kwa sababu alikuwa ameeleza kuna mama mgonjwa nyumbani, labda wao walikuwa wanajua mwingine ameenda kushughulikia mama, kwa sababu hata kwa nyumba yake huko tukiangalia alikuwa ametuma bibi yake nyumbani eti aende kuangalia yule mama yake ambaye ni mgonjwa. So alijua bibi atua kule nyumbani kwao aende na bwana alikuwa kusaba abantu ababa.